Na Matungu na Munyu ndiye alishinda. Mm. Na Munyu. Na unaona wakaenda wakachukua Matungu wakachukua Lanya ndio amempatia ticket. Lanya ameenda kata 7 acres. Anapatia Kileo ndiye apate ticket. 7 acres. 7 acres ya Lanya kama ni uongo utampigia simu. Amepatiana kwa Kileo ndiye apate ticket NC. Hiyo ndio tunataka uongoze aina hiyo. Mimi nauliza wewe sasa ndugu yangu mshamba. Inatakiwa namna hiyo. Shamba ika 7 na iko transferred ndio upate ticket. Na Munyu alishika alishinda kabisa alikuwa na Munyu. Hapa Matungu tu. Acha hiyo. Unaona kama tuseme Mumias Central. Yeah. Mumias Central uliona mtu alishinda huko alikuwa nani? Alikuwa Sakwa. Sakwa. So Munyu Munyu alishinda ni Sakwa. Wakapatia nani? Anaitwa Jo Langa. Ola. Uliona maandamano ilikuwa hiyo? Yes. Huyo naye baba yake Cleo. Ameenda akaitisha huko eka 3 ya shamba akakatiwa. Ndio akatoa ule Munyu alishinda akapatia ule alishindwa. Wah. Sasa tutoka kiongea, tutaona kuwa mbaya. Wananijua, mimi wanajua naambiaga ukweli. Mimi ukipiga hata mumsai piga mia central ulize nani alishinda utaambiwa jina nani alishinda. Na nani alishinda utaambiwa. Matungu nani utaambiwa. So unasema kwamba hiyo kuinterfere na nia yeye. Inaonesha uongozi wake ni mbaya zaidi. Hata huko hata kutembea huko sasa hata wewe piga simu mtu wote unajua huko Matungu. Uliza. Utafunga simu. Wauliza mtoto anasema mtu aliyeshinda ni Lanya. Nani na Munyu. Na Munyu alipewa ni Lanya. Na Munyu alipewa ni Lanya. Ilikuwa hivyo imekuwa hivyo utasikia. Shamba ya saba tayari Kileo amechukua. Babake amechukua ya 3. Haya baba ya Kileo mwenyewe kabisa. Yeah. Alichukua bibi ambaye alichukua wake wa pili. Yes. Alinyang'anya driver wa St. Joseph Primary. Hey! Driver kwa mtu amezaa watoto wa 4. Yeah. Kunyang'anya bibi. Ndio mwenye huyo utakuwa unaenda wapi? Ndio amemsimamisha. Nimekwambia uliza. Bibi amemsimamisha na amesimama ubunge na amesimama na Rashid. Mias West. Bibi alikuwa mtu amezaa watoto ngapi? 4. Wewe unaenda kuchukua tena unakuwa bibi wako wa pili. Hiyo unyanyasaje jamaa ni nini boss? Nikiongea, tutaona sema ni uongo. Wewe ukitaka uzuri pigia huyo Jackie, muulize bwana wako kwanza anaitwa nani. Kama sio mekanik. Kama inadanganya hiyo. Alikuwa mekanik kwa alikuwa mekanik. Mekanik unamjua. Profession kabisa. Mm. Kijana mdogo anajilenga kama wewe hivi. Yeah. Sasa ile jamaa na hizo udanganya bibi atampatia tiketi. Yes. Akamnyang'anya bibi. Bibi ana watoto wanne wote, hata nafikiri kwa kwanza huyo jamaa nafikiri anaenda university. Na wewe jamaa leo bibi mwingine? Sasa siwezi kujua hiyo. Kama nikuulize, ukiwa na coach kama baba yako ndio coach wako na anafanya vitu kama hivyo, mtu anaenda wapi? Wala moto boss, sio mchezo. Wewe unasema